30 seconds, two rounds. 20. Okay. Jim, ulidhani ni freestyle, umepata Johnny battle. So kau korada, itabidi Johnny mekumada. Jim, ni rafona hii ni verse 2. Actually, nimekam up and down round 2 with something so special for you. Na itafanya uget in so deep meditation. Na unakam sick, when you need some medication. Na usiende bali hip-hop do medication. Ini kama education na kupasaifa in a form of community. Yeah. Ujamaa miss the markets. Ini kishoot na shoot na targets. Uliza points, ujamaa na shoot blunts. Unanikaribia today I have to move back. Hapa hivi kuna smartphone. Problem yo jamaa is not smart though. Anasema naitwa rap phone. Rap phone ni gawa, mina kumana na rap flow. Check it, mina na represent the code 254. Wekitona kwa 24 ni yo fine. Actually, my men una fap to go back now we get easy. Kukumana kukame ni easy. Unajeni kimefa bango, uwa na tani ni MC ya mefa kama ya papa shango. Okay. Jim. Ato pike duru, toka duki, mimi hapo siba duki, wewe ima siba juki, city shiki, 86, aha, 20. I feel quiver of so many better things like Asha. Umefanya niko fed up like Asha. Nifanya nini, wendo nadhani hip hop me daddy, hip hop ita daddy, nazizi akinyoa dready, yani never. Haiwezi come, I'm so clever, haiwezi my, hey. Yeah, ujama mefilo so wak, nimetanio ni masha. Umekonga jwa Asha, minataka kukuban kama Asha. Cause this are my confession. Aponge kamlabda na CD, na kumada without a protection. Check, niki come through, unafua kucheck in, don't break the beat. Wome achafasi kihang, ume break the beat. So na kumada, outa stand up on your feet. After this, my judges outa press repeat. Cause they never have enough, OJI is the wrath.